Nikukaribishe tena Rabo One, na hichi ni kipindi cha Rabo One Stationery au unaweza ukaita Rabo One IM Stationery. Hapa tunazungumzia vitu vihusianavyo na kuprinti. Kuprinti vitabu, kuprinti t-shirt, kuprinti vikombe, kuprinti nini na nini na nini, tiles, kila kitu mondani. Tuongelea hapa Rabo One TV. Kama ni mara kwa kwanza, basi nitakuomba usubscribe. Pia unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuungane hapa Rabo One. Watu wengi walikuwa wanauliza ili kuprinti t-shirt inakuwaje kuaje? Wanapaka nini hadi maandishi yatoke kwenye t-shirt au sura ya mtu itoke kwenye t-shirt? Ni kwamba ile process inafanywa na printer. Na printer yenyewe ndo hii hapa ambayo tunakuja kui-unbox leo. Printer hii ni printer ya L805. Sawa, ni printer tu hizi unazozifahamu wewe za L805, lakini ziko tofauti. Kuna ya kawaida na L800 ya Sublimation ambayo inatumia Sublimation ink. Printer ya L800 ambayo inatumia Sublimation ink inaweza kuprint na wino wa kawaida pia. Sawa? Lakini printer ya kawaida haiwezi kutumia wino wa Sublimation ink. Iko uweke akilini kwamba printer ya kawaida ya L805 haiwezi kutumia wino wa Sublimation ink, lakini printer ya Sublimation ink inaweza kutumika na aina zote mbili za wino wa Sublimation ink na ule mwingine ambao watu wanaita dry ink. Ni dry lakini inakuwa ni ya maji. Sawa? Na kuna mwingine labda anaweza kauliza utofauti wa hivi vitu ni nini kati ya wino wa kawaida na wino wa Sublimation. Wino wa kawaida ni wa maji, lakini wino wa kawaida unawahi kukauka, lakini wa Sublimation hauwahi kukauka. Ndio maana una printi t-shirt, ndio maana una printi vikombe, kwa sababu ni wino wa tofauti kidogo. So, mzigo wetu ndio huu hapa. Hii ni L805. Printer mpya kabisa, na tunaifungua mpya kwa niaba ya kazi shughuli zetu za kuprinti t-shirt. Ndani kuna kuja kupo hivi. Sawa Huku ndio ndani. Nianze hapa. Nianze na kufunua hapa. Tuone kuna nini. Hapa kuna waya. Sawa, waya huu wa UK, waya kwa niaba ya umeme. Hapa kuna waya kwa niaba ya kuprintia. Huu hapa unakuja waya mpya kabisa kama unavyoona. Hapa kuna CD. Hii CD ni kwa niaba ya Epson, kwamba kuna zile driver zile za kuifanya hii mashine ifanye nini, iprint. Utei hapa kwenye kompyuta, alafu uzitoe humu uzilete humu kwenye hii hapa ambayo ni printer. So, hii hapa CD. Hapa kuna kuja hii hapa ni kichanja hiki cha kuprinti CD. Sawa? Yes. Hii ni kwa niaba ya kuprintia CD. Okay. So, kama unaonavyo mzigo wetu ndio huu hapa. Huu ndo mzigo wetu, ni mpya kabisa. Na kama unavyouona haujafunguliwa hata kidogo. Haujafunguliwa hata kidogo. Mzigo ni mpya na upya wake. Na huu tutaufanyia kazi siku ya kuanza kuprinti. Sawa Tutaufanyia kazi siku ya kuanza kuprinti, tutaujaza wino kisha tuanze shughuli ya kuprinti. Mzigo umenyooka. Yaani mzigo umenyooka kama kawaida. Huu mzigo kama nilivyokuambia, hii printer yetu inatumia wino wa Sublimation ink. Huu ndio wino wa Sublimation ink. Hata ukiuangalia, yani ni tofauti kabisa na wino wa kawaida. Na unatumia tenki moja la wino lina sehemu 6. Kwa hiyo unatumia aina 6 za wino, sorry. Unatumia aina 6 za wino, ambapo kuna light crayon, kuna light magenta, kuna nyeusi hapa, black, kuna hii hapa njano,
kuna hii hapa nyekundu, alafu kuna hii hapa blue. Sawa? Huu wino wenyewe ni mwepesi, alafu unachelewa kukauka. Lakini wino wa kawaida wenyewe ni mwepesi lakini unawahi kukauka. Huo ni utofauti kati ya wino huu hapa na ule wino wa kawaida. Kwa hiyo sasa, huu wino unaweza ukaprinti labda copy yoyote ile, karatasi lolote lile, sawa, lakini huu ni maalum kwa niaba ya nini? Ya kuprintia vitu. Sasa ule mwingine wa kawaida wenyewe haufanyi haufai kwenye kuprintia vitu kwa sababu wino wake ni mwepesi na unawahi kukauka. So ndio hivyo. Mashine yetu hii kama nilivyokuambia ni mpya kabisa. Yaani hapo unaponiona mimi nafanya ndio kwanza nafungua mzigo upya. Sawa? Kwanza ilikuwa haina haja ya mimi kufanya hivi. Nitakiwa nije niufungue siku tunaanza kazi pap. Yes. Wino kama unavyoona wamepanga kila kitu. Blue au crayon, light crayon hii hapa. Blue hii hapa kwenye huku kwenye nini hiko hivi. Nadhani unaona vizuri. Hii hapa crayon, hii hapa blue au crayon hii hapa. Hii hapa ni manjeta. Hii manjeta ndo hii hapa. Sawa? Manjeta hii hapa red. Manjeta ni hii hapa red. Sawa? Hapa ni light manjeta. Hii light manjeta ndo hii hapa. Sawa? Alafu hapa kuna light crayon ambayo ni hii hapa. Black hii hapa, alafu yellow hii hapa. So huo ndio wino wetu na hizi ndio tenki zetu kwa niaba ya kujazia hizi wino. Kiangalia hapa imeandikwa nini? Sublimation ink. Kuna pigment ink na dry ink, lakini hii pigment ink na hii dry ink hazitufai. Sisi zinatufai hapa sublimation ink. Nadhani umeelewa vizuri namna ya kuitumia au namna ya kujaza wino na namna ya kuanza kufanyia kazi hii mashine yetu. Tutakuja kufanya hapa kupitia Rubber One Stationery. Kama unahitaji kujifunza mambo ya stationery, jinsi ya kuprinti, namna ya kutype, namna ya kufanya nini na nini, kila kitu kinachohusiana na mambo ya stationery, basi usisite kuchukua namba yetu ya simu ili ujifunze kwa lugha nyepesi na ya Kiswahili namna ya kufanya mambo ya stationery, uanze vipi kutengeneza stationery hadi uje kumiliki stationery. Kila kitu utajifunza kutoka hapa Rubber One kwa kupitia Rubber One Stationery.